Naye naibu wa rais William Ruto amekashifu hatua ya serikali kutoa mabilioni ya pesa kwenye bajeti ya ziada ili kukabiliana na uhaba wa mafuta nchini, akisema hatua hiyo imechelewa mno. Ruto anasema kuwa uhaba unaoshuhudiwa ulitarajiwa, kwani serikali imekuwa ikitumia vibaya shilingi bilioni 39 zilizotengewa hazina ya ustawi wa petroli ili kuwapunguzia wananchi gharama ya mafuta. Athari za uhaba wa mafuta nchini zikianza kudhihirika hususan katika sekta ya uchukuzi. Chanzo cha uhaba huo kimetajwa kama kudonwa mara kwa mara kwa fedha zilizokuwa zimetengewa hazina ya ustawi wa mafuta, na ambazo zimekuwa zikitumiwa kuwalipa wauzaji mafuta ili kuwapunguzia mzigo wananchi wa kawaida. Viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza wakizamia swala hilo na kudai majibu kutoka kwa hazina ya kitaifa. Where is the 39 billion shillings Petroleum Development Levy Fund meant for the fuel subsidy program as this crisis deepens? Ripoti ya mkaguzi wa hesabu za serikali Nancy Gadhungu katika kipindi kilichokamilika Juni mwaka jana ikiashiria kuwa serikali ilitumia shilingi bilioni 2 za hazina ya ustawi wa petroli kinyume na sheria. Gadhungu akisema shilingi bilioni 1.34 zilitolewa kwa shirika la umeme mashinani, huku wizara ya kawi nayo ikipewa kima cha shilingi milioni 500. Shilingi milioni 130 nazo zilitolewa kwa mradi wa kawi ya nuclear, huku mradi wa mazingira ya sekta ya kawi ukifadhiliwa kwa shilingi milioni 50. Shirika la kibinafsi ambalo halikutajwa likipata shilingi milioni 35. Can the treasury also confirm or deny that the diversion of funds has been used in debt servicing and infrastructure development without the approval of the National Assembly? Naibu rais akisisitiza kuwa shida zilizoko zimesababishwa na ulafi na ufisadi. This is the result of collusion between monopolistic cartels and economic saboteurs on one hand, and oblivious, reckless, insensitive and incompetent public officials on the other. Viongozi wa Kenya Kwanza wakiitaka wizara ya hazina ya kitaifa kueleza fedha zilizotengewa malipo ya kuzuia gharama kupanda zilitumika vipi. Faiza Maganga, Runinga ya Citizen.